ukikuta kuna vitu ambavyo unavifanya ambavyo katika maisha yako huvitaki, lakini unaishi unavifanya, unatakiwa ukate rufaa kwa njia ya maombi. Ezekia, one Ezekiel, alipougua, when he fell sick, na Mungu akisema, akasema utakufa, and God said you shall surely die, Ezekia alikata rufaa. Ezekiel appealed, akamwambia Mungu, and he told God, sio kirahisi namna hiyo, it's not simple like this, this is not my end, sio mwisho wangu. Ya mgeni unanisikiliza, unajua nimekuwa nafuatiliwa na watu wengi, wengine wako hospitalini, umekaribia kufa hapo ulipo, yani ukiangalia namna hii unasema ukimwi huu, and you see one sick and you say this HIV, lazima uniue, it has to kill me, sio lazima, it's not necessary, wewe ukimwi ukue, that HIV to kill you, unaangalia cancer ulionayo, you look at the cancer you have, unasema hii cancer, you say this cancer, naona kabisa namna msiba wangu utakavyokuwa, the way I shall be moved, sio lazima hiyo cancer ikue, it's not a must if that cancer, unaangalia hiyo hali unayopitia na unagundua, unasema hii itaniondoa, you look at your situation, you say this situation will deal with me, sio lazima, is not a must, ikondoe that to take. Ezekia aliugua, Ezekia fell sick, kiasi cha kufa, to the point of death. Siku hizo Ezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema, tengeneza mambo ya nyumba, maana utakufa wala hutapona. Isaya alikuwa ni nabii ambaye apindishi maneno yatokayo kwa Bwana. Isaiah was a prophet who was straight to the word from basi God. Ezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamuomba Bwana. Maombi ya kukata rufaa. The prayer of appeal. Akamwambia Mungu haiwezekani. He told God is not possible. Mimi siwezi kufa sasa. I cannot die. Mimi sio, shetani amekuonyesha nini? I don't know what Satan is showing. Kwamba huo ndio mwisho wa huduma yako. The end of your ministry. Huo ndio mwisho wa maisha yako. The end of your life. Ndio mwisho wa kipawa chako. The end of your gift. Ndio mwisho wa kanisa lako. The end of your church. Ndio mwisho wa shule yako. The end of your school. Ndio mwisho wa nini? The end of your mwisho wa kwako. Your end. Ni mwanzo wa Mungu ikiwa utaomba. In the beginning of God if you pray. Ezekia akajeuka ukutani akamwambia Mungu hapana. Ezekia turned to the wall. Mimi naongea na mtu ambaye una ukimwi, una huo kitandani sasa hivi unakaribia kufa. To a person who is sick. Mimi sijui uko nchi gani. I don't know what country. Naongea na mtu ambaye una cancer. I'm talking to a person who's au na ndugu yako yuko hospitalini amelazwa anakaribia kufa. Or you have a relative in hospital is about to die. Natuma ujumbe huu kutoka kwenye madhabahu hii. Send this message from this altar. Ya kwamba that si lazima, not a must, ufe kwenye hali hiyo. That you die in the spirit. Maombi, prayers, ni njia ya kukata rufaa, is the way of appealing. Katikati ya kitanda amidst a bed, Ezekia alijeuka ukutani, alikuwa hawezi kushuka kitandani, he could not, lakini akushindwa kujigeuza, akamwambia Bwana, kumbuka haya na kusii kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. I've walked before you in truth and with a loyal heart. Na kuyatenda yaliyo mema machoni pako. And I've done what is good in your Ezekia sight. Ezekia akalia sana. And Ezekiel sana. Wept bitterly. Nabii ameshaondoka anaelekea nyumbani. So the prophet, Mungu akamwambia, has gone. Nenda kamwambie Ezekia. And God said, I say hafi tena. Go and tell Ezekiel. Nimemuongezea miaka mingine 15. I've added to him 15 years. Nabii anarudi anamwambia mheshimiwa sikiliza. The prophet come back and say, Bwana asema. So that's the Lord. Miaka yako, your years imeongezwa. Have been added. Maombi ya kukata rufaa. The prayer. Mfano wa kwanza. The first illustration is Ezekiel. Alikata rufaa. He appealed. Hakufa. He did not die. Unajua Yesu alipokuwa anaanguka pale Gethsemane mara tatu alikuwa anakata rufaa. You know when Jesus was falling praying at Gethsemane. Anasema nimeelewa mission. He said I've understood the mission. Nimeelewa kila kitu. I understand everything. Lakini ikikupendeza. But if at all it pleases you. Kikombe hichi. This cup. Kuna kitu Yesu anakufundisha. There's something Jesus is teaching. Na kitu kimoja wapo ni kwamba anaamini. He believed. Kwamba that kuna uwezekano, there is a possibility of appealing. Anaonyesha ya kwamba ikiwezekana kikombe if possible this cup. So haonyeshi tu maombi pale, it does not just show prayer. Anaonyesha maombi ya rufaa, is showing prayer of appeal. Baba kama inawezekana, Baba if it's possible. Hivi unafikiri alikuwa anajaribu? Do you think he was trying? Oh my God, oh my God, you people, hello, wangapi wananielewa kitu nasema? Yesu alikuwa anajaribu maombi. Was Jesus trying? Imani yake ingekuwa ya ajabu sana. His Yesu alikuwa anaamini 100% baba yake, Jesus lazima atamsikia. Jesus believed 100%. Na anatufundisha, maana maisha ya Yesu yote ni kutufundisha sisi. Anatufundisha inawezekana mkakata rufaa. It is possible for you to appeal. The prayer. For appeal.
Jesus anatufundisha kwamba inawezekana kabisa kufanya maombi ya kukata rufaa. Kwa mujibu wa Gethsemane anatuonyesha kwamba maombi yanaweza yakajeuza kile alisichokitaka yeye. Hataki kwenda msalabani. He does not like to go. Lakini anatuonyesha where to run. He's showing us to kimbilia wapi. Hataki kufilisika. He does not go. Anatuonyesha where to run. Anatuonyesha aliwekewa msalaba wa kwenda. Lakini anatuonyesha maombi yanaweza kuahirisha nisichokitaka. A cross was put there for him, but it's showing us that prayers can postpone. Ndio maana alikimbia kwa baba yake akamwambia baba. That's why he ran to the father. Roho yangu. He said the father, my heart is willing. Lakini mwili. But my flesh ni dhaifu. Is weak. Kwa nini hakujibiwa? Why was not now I was ni ili wewe ukae kwenye hicho kiti leo hapa. For you to be in that seat today. Ulikuwa ni mpango wa Mungu kabisa wewe umuolewe na huyu kijana. There was a plan of God. Na ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kabisa. It was the will of Shetani God. Shetani akakufunga ufahamu wako. Satan tied your mind. Kijana huyu akaoa mtu mwingine. Leo wewe ni single, huna mtu. Usiombe. Okay, tuache sasa basi. Sasa kuna watu mko hapa wanasema haikuwa mapenzi ya Mungu maana haikutokea. Sikiliza. Kuna mapepo huwa yanakuacha ukishapoteza alichotumiwa Mungu kwenye maisha yako. So tangu Yesu amekufa msalabani. From the time, oh my God, Jesus died on the cross. You can pray. Unaweza kuomba. And God can amend your ways. Na Mungu anaweza kurekebisha njia zako. Kuna watu wako hapa wana majuto. Some are here. Wangekuwa kwenye ndoa zao. They were supposed to be in their marriage. Wangekuwa kwenye huduma zao. Wangekuwa mahali fulani. Na hakika ilikuwa ni makusudi ya Mungu. Lakini wakawa diverted. But wakabadilishwa. Je, wasiombe? Shouldn't they pray? Kwa sababu wamepoteza. Because they have lost it. Tangu Yesu amekufa msalabani. Jesus died on the cross. There is way out. Kuna njia kutoka. There is a hope. Kuna tumaini. For your future. Kwa ajili ya for your destiny. For your life. For everything concerning your life. Kila kitu kuhusiana na maisha yako. Yesu anatuonyesha. Jesus is showing us. Tunaweza kukata rufaa. We can appeal. Hata wakati ambao tuliamisi mapenzi ya Mungu. Even at that moment. Na Mungu akatuhurumia. The will of God. Na tangu siku amekufa msalabani. From the day Jesus died on the cross. Ndio siku ambayo. The day that. Alisema wazi. He said openly. Imekwisha. It is finished. Hakuna kitu mwanadamu ataenda akapiga magoti kwa Mungu ambacho Yesu hajakilipia. There is nothing that a man can go to pray before God. Hata ambacho alivifanya wakati wa ujinga wake. Paulo anasema mengi niliyafanya wakati wa ujinga wangu. Paul lakini said, anaweza akarudi kwa Mungu na kumwambia Mungu. Bado ninaweza kuongea. Na utanisikiliza. But you can go back to God and say, Yesu Kristo alitufungulia mlango mpana sana mbele ya baba yake. Jesus Christ opened a wide door before his father. Ili ya kwamba tuweze kufika mahali baba yake alipo. So that we can reach where his father is. Na tuyapate majibu ya yale tuliyoyategemea. And you can answer the things we hope for. Alitufungulia mlango mpana ambao haukuepo katika agano la kale. Open for us a wide gate. You miss once, you miss forever. In the Old Testament. Now in a New Testament, you can miss once, you can miss that you can miss and yet God can come and say I can help you. Katika agano jipya unaweza ukapoteza lakini Mungu akafika akasema sasa nitakusaidia. Huo ndo mlango Yesu ametufungulia. This is the gate Jesus so has opened. Access where he is. Ili kuweza kufikia pale alipo. Kile kiwango ambacho anaweza kurejesha hata miaka iliyoliwa. To the extent he can restore years eaten. Na parare na nzige na tunutu na madudu. Miaka ya hasara. Ukitafakari hiyo miaka unaumia na ukitafakari uliokutana navyo vinakutesa. But yet you can come before him boldly. Lakini through prayer and he can show you. Unaweza kurudi kwake kabisa katika maombi. He can reveal akakujibu na akakuonesha mambo ya baadaye. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. So oh my God, don't so change it. Tunapokata rufaa atubadilishi. Umwambie tena Mungu, baba unipe tu hata wakinipa nusu ni sawa. That's not how we talk. We don't change the prayer point. Mungu nataka kazi yangu yote. When you say God I want my whole job. Nataka ni faulu mwaka huu wakati wamesha kuandikia barua wamekwambia kwamba you'll never graduate and you say Father this is my prayer before you boldly from my heart. I need you Lord. Nataka nifaulu leo. Nataka nifaulu sasa. Tunapokata rufaa hatui na ndimi mbili. Yesu anatuonyesha hapa ananena maneno yale yale. Jesus is Baba, roho yangu is speaking the same words. Father, my heart is willing. Lakini mwili ni dhaifu. My body ikiwezekana kikupe hicho. If it's possible this cup let me bypass me. Hakwenda tena akasema ikiwezekana aende Petro kwa niaba yake. He did not change it later saying it's possible let Peter take it for me.
Wengi tunamuomba Mungu vitu vyetu na nitakuonyesha. Many people ask God. Tunamuomba Mungu vitu vyetu kwa kukata rufaa, but sometimes we change our mouth. Many of you us change it. Most of us we appeal, but wakati mwingine maombi. Mimi sifundishi hapa maombi, mimi nafundisha kukata rufaa kwa njia ya maombi. Wewe unaweza ukaomba leo kesho, baba katika jina la Yesu naomba baba niolewe mwaka huu. Baba hapana. Hata baada ya miaka mitatu ni sawa tu. Hayo maombi endelea kuomba. Mimi nafundisha watu wanaojua kukata rufaa. Wanasema hii lazima nivuke mwaka huu. I'm teaching people who know how to appeal that this has this thing, situation has to change this year. Hichi cheo lazima nipate mwaka huu. This title I must have this year. Hii nafasi lazima nipate mwaka huu. This chance I must have this year. Yamkini kibinadamu kwako haiwezekani kabisa. Hata ukatumia nguvu gani haiwezekani. Tunaonyeshwa kwenye kukata rufaa, we use the same word. Mungu nimekuja kwako. God have come to you. Ninahitaji uniinue. I need you to lift me up. Uniinue kwenye hii kazi. Exalt me in this work. Katikati wanafanya kazi watakao kuwa na kibali. Amidst the workers. Mungu naomba mimi who shall have favor. Niwe miongoni mwao. God, I want to be among them. Wamesha nidharau vya kutosha. They have despised me for a long time. Wengine wamenichukulia wa kawaida. Baba, katika jina la Yesu ninaomba, nimekuja mbele zako. Kila ukiamka ni maneno yale yale. Every time we wake up. Haijalishi ukienda ofisini wanakutukana, but unaendelea kukata rufaa ile ile maneno yale yale. Haijalishi unaangalia nje wanasemaje, lakini maneno yale. Yesu kupitia Gethsemane anatufundisha kukata rufaa. Jesus at Gethsemane teaches us to ni maombi yasiyobadilisha. These are prayers unachokisema which don't na unachokitaka. Baba, katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus. Ni maombi yangu baba. Is my prayer, oh Lord. Niolewe na mzungu. To be married by a white man. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Naamini nguvu zako baba. I believe the power of Father. Amen. Mwaka unapita hujakutana hata na chotara. One year after. Wewe unataka mweupe? Unafunga nasikia wa marangu ni weupe baba. Ikikupendeza nipe marangu mmoja. Atokei marangu wala sasa. Baba, yes kisha. Na nyaturu naona weupe sana kanisani. Baadaye unafika unasema baba, sasa kilichobaki nipe yeyote ambaye una yeyote ambaye unaona ananifaa, you bring him. Na sasa hivi umesema yeyote atakayekuja ni huyo huyo, simwachi. Hatukatagi namna hiyo rufaa. Rufaa zikatwe namna hiyo, my friend. We don't appeal that style. Kwenye rufaa tunasema maneno yale. In appealing we repeat the same words. Kwa hiyo Yesu anapotufundisha kukata rufaa, so when Jesus is teaching us to appeal, anatuonyesha maombi ya rufaa hayabadilishi. He's showing us the prayer of appealing does not change. Mungu nibariki na eneo. Nahitaji eneo baba, katika jina la Yesu. Asante. Nimepangisha nyumba za watu. Watu wanakera for a long time. Mungu, lakini nataka Mbezi Beach, Mbezi Beach, Mbezi Beach. Unaamka unasema madalali nipelekeni Mbezi Beach. Una hata msio nakwambia hii ni bilioni 2 sasa. Hamna maeneo mengine ya karibu na Tankibovu. Now they take you again in another place. Yeah. Wanakuonyesha bilioni, milioni 800. Ukiangalia hata milioni 100 hujawahi kuona. Ukirudi mbeza baba katika jina la Yesu. Hata wakanipe Goba kulangwa ni sawa tu. Unaendelea kung'ang'ana kwa rufaa kwa maneno yale yale. Mwambie jirani yako maneno yale yale. Maneno yale yale. Hizo ndio rufaa za kiroho. This is spiritual appeals. Lakini haya unaobadilika kila siku ni maombi ya Mungu kuamua akupe nini. Anaweza kuchukua unachotaka au akakuacha kabisa ufe hivyo hivyo. Kata rufaa. Maneno yale yale. The same words. Mwambie Mungu mwaka huu. Tell God this year. Mungu ni mwezi wa 9 kweli. Yes, it is September. Lakini huu mwaka utavuka sijanunua nyumba yangu. But this year I won't go unless I buy my own house. And you go with the same prayer day and night. Na unakwenda kwa maombi hayo usiku na mchana. Baba, katika jina. Father, in the name of Jesus. Nakumbusha. I remind you. Maneno yale yale. The same words. Nina neno lile lile. I have the same word, Lord. Ya kwamba that this is for me. Hii ni kwa ajili yangu.